Simuliona jana rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Alisema sijui nini mambo gani kuhusu William Ruto. Nataka nimwambie my friend Uhuru Kenyatta. Wakati ulinihitaji kama rafiki mimi nilisimama na wewe my friend. Ni kweli ama si kweli? Sisi ndio tulifanya kampeni ya Uhuru Kenyatta. Sisi ndio tulimpigia kura. Hawa marafiki zako wapya kina madhakarua na kitendawili hawajawahi kukupigia kura hata siku moja. Ni kweli ama si kweli? Kwani kitendawili amewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Ule madhakarua amewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Si hawa watu ni matapeli? Si ni watu selfish? Si ni wakora? Si ni watu wanataka kuvuna mahali hawajapanda? Lakini mimi namwambia rafiki yangu rais, kawaida si yeye angenisaidia kuomba kura? Si angenipigia kura? Mimi sijamwambia Uhuru Kenyatta ani support. Hapana, waja tu akae kando. Mimi ni I am good enough. Huyu kitendawili nitamumalizia asubuhi na mapema. Sina namna hiyo. Mimi sina shada my friend. Mimi nilikusaidia, lakini mimi sikuulizi unisaidie. Mimi nakuomba tu kitu kimoja. Wewe niwaachie bwana kitendawili nipambane na yeye. Ama niaje? Sina namna hiyo. Tunaelewana? Huyu kitendawili tutamumalizia asubuhi na mapema. Ama mnasemaje ndugu zangu? Tunaelewana? Na kuna wengine wanasema ati sisi tuko na shida na Uhuru Kenyatta. We have no problem with Uhuru Kenyatta. We are the ones who ran his campaign. We are the ones who voted for him. Wale mnajifanya saa hizi ati mnamtetea Uhuru Kenyatta. Where were you when we were voting for Uhuru Kenyatta? Mulikuwa wapi? Ati nasikia watu wengi wanatupigia makelele, wanatupatia lecture. Oh, Uhuru Kenyatta, sijui Uhuru Kenyatta. Na nyinyi hamujawahi kumpigia kura? Nyinyi mulikuwa wapi when Uhuru Kenyatta needed men to vote for him and women to vote for him? The characters who are pretending they are defending him now, they were nowhere. Nyinyi ndio mulikuwa mnataka Uhuru Kenyatta apelekwe Hague. Nyinyi ndio mulikuwa mamtaki Uhuru Kenyatta akuwe rais. We are the ones who voted for Uhuru Kenyatta. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nimuhakikishie my friend Uhuru Kenyatta, ile manifesto mimi nimetoa, nataka ujue vile nilikusaidia tukajenga reli, vile nilikusaidia tukajenga hizi barabara, vile nilikusaidia tukaunganisha hizi mastima, vile nilikusaidia tukajenga matiti yai. Lakini wakati nilikuachia bwana kitendawili, si kitendawili na Uhuru Kenyatta wamesambaratisha ile Big Four? Si Big Four ilizama? Si mambo ya chakula ilizama? Si saa hii unga imefika shilingi 200 kwa pakiti moja? Ile ilikuwa shilingi 100. So tafadhali kuja polepole my friend Uhuru Kenyatta, please. Na mimi sishindane na wewe. Waswahili wanasema pilipili usioila, ya kuashiani nini my brother.